Nyinyi mnajua wale washindani wetu wanasema sisi lazima tukue na regional parties ndio tu negotiate. We can actually form one national party and negotiate our agenda from that one national party. Kwa muda sana tumekuwa tukipangwa. Raundi hii sisi wenyewe tujipange. Na wasituambie economic model yetu ya bottom up haifanyi kazi. Tumejaribu yao ya trickle down kuanzia independence mpaka sasa hii. Trickle down ni kumaanisha makampuni kubwa kubwa zipewe pesa ndio andike wananchi. Lakini sasa tunasema tunataka pesa ipewe kwa wananchi wajiandike kazi wafanye biashara zao. Model yetu na kiongozi wetu Deputy President anasema kila mwaka kutakuwa na 100 million katika kila constituency ya kupatia mahasla wafanye biashara. Na inawezekana tumalize ukabila kwa kuwa na national party na tumalize ukabila kwa kujipanga wenyewe tuache kupangwa.